hali ya uingizwaji wa dawa za kulevya, kwa sababu tuanze na hali ya uingizwaji. Hali ya uingizwaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi imepungua sana. Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, ilikuwa Tanzania inatumiwa sana kwamba ina ni njia, ni transit ya kupitisha dawa za kulevya kwenda kwenye mataifa mengine. Lakini kuanzia kipindi hiki cha awamu ya sita, mwaka 2022, 2023, 2024, tumefanya operation kubwa sana na nyingi za kuweza kukamata wale wasafirishaji wakubwa ambao ni mapapa wanaoweza kusafirisha dawa za kulevya kuingiza nchini. Na tumekamata kiwango kikubwa sana cha dawa za kulevya ambacho kilikuwa zinaingia kama transit, lakini kwa sasa hivi zinapita. Lakini kwa sasa hivi hali ni nzuri baada ya kukamata wale wote ambao walikuwa wanaingiza dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo sasa hivi hali ni nzuri, na ukiangalia kipindi cha nyuma pia Watanzania wengi kwenye mataifa mbalimbali duniani walikuwa wanatumiwa sana kwamba wao ndo wanasafirisha dawa za kulevya. Ulikuwa hata ukisafiri kwenda nchi nyingine, ukifika kwenye airport zao, ukaguzi kwa Watanzania ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa sasa hivi dunia, kutokana na operation tulizofanya, imani imerudi kwa Watanzania. Operation gani mmezifanya kuweza kuzuia udhibiti? Ni mitambo au ni intelligence? Tumeongeza sana uwezo wa vifaa, lakini pia uwezo wa maafisa wetu wa intelligence. Wamepata mafunzo ya kisasa ndani na nje ya nchi, na ndio imeongeza ukamataji mkubwa sana wa dawa za kulevya, hususan pia wale mapapa ambao wanaingiza dawa za kulevya nchini. Na hiyo kasi imekuwa zaidi kuanzia mwaka 2023. Ni mapapa mnaowakamata au hawa wanaitwa mules, hawa wanaobeba tu kusafirisha? Tunakamata mapapa kwa sababu kumkamata mtu anamiliki kitani 3.5 ndani, ni wao ndio wenyewe, ndio mapapa wenyewe. Hao mayuza ni wale unaokuta na gramu 200, ana kilo 1, ana kilo 2, wale ndio unakuta, wale ndio wasafirishaji, wauzaji, wauzaji wadogo wadogo. Lakini mtu ambaye anamiliki dawa za kulevya, mapapa ambao ni wa Tanzania mmewakamata au ni wanakuwa ni wanje? Yes, wako wa Tanzania ambao tumewakamata mapapa, lakini pia wako watu wa nje. Wako wapi sasa mliokamata? Wako magerezani na wamefunguliwa kesi na wako kwenye mahakama ya uhujumu uchumi. Yes, mahakama ya za mafisadi, kwa sababu dawa za kulevya unavokamata nyingi, kiwango kile unachokamata nacho kina determine kwamba wewe uende kwenye mahakama ipi. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulicho kikamata, wengi wamefunguliwa kesi za uhujumu uchumi, kwa hiyo kwenye wekwa kwenye mahakama ya mafisadi. Mnapokamata watu kama hao, kasi za kesi zao mahakamani mnaridhika nazo? Kasi inaenda vizuri, na lakini watu wana hela na unaweza kuleta kuchukua wana sheria wazuri. Kwa serikali ilivyo sasa hivi, hata kama una fedha zako uwezi pia kununua kama ilivyokuwa kipindi kwenye mambo kwa wakati mwingine. Kwa sababu sasa hivi kwanza mahakama ina majaji wenye weledi sana katika kuhukumu kesi zetu, na ndio maana umeona sasa hivi kesi nyingi za dawa za kulevya tunashinda, kutokana pia na uweledi wa uandaji wa yale mashtaka, lakini pia kutokana pia na mtiririko mzima wa kitaalamu katika ukamataji, kwa sababu kesi inaanzia kwenye ukamataji. Weledi ule wa ukamataji, kufuata zile procedure zote za ukamataji mpaka kuandaa lile jalada kwenda kwa DPP na baada ya hapo kwenda kwenye mahakama. Kwa hiyo ule mlolongo wote ule, chain of custody ile, ukishaiweka vizuri, obviously lazima unashinda kesi yake. Na ndio maana umeona sasa hivi kesi ambazo zimehukumiwa mpaka sasa hivi tumeshinda zaidi ya 80% mpaka sasa hivi. Mwaka jana kwa takwimu ambazo ninazo, tani karibu 2000 mlikamata. Ndio. Hizo sio ndogo. Ni nyingi sana. Ndio. Lakini unasema umepunguza, zimepungua kupita hapa. Tani 2000 sio mzigo mdogo. Ukamataji wa dawa za kulevya, wingi wake unaoukamata, haina maana kwamba uongezeko la dawa za kulevya limekuepo. Ni kwamba ongezeko na juhudi za serikali zimeongezwa. Kwa sababu zamani ulikuwa uwezekano wa kukamata watu kama wale ulikuwa ni mdogo sana, kutokana na uwezo wa kivifaa, uwezo wa maafisa, kielimu, lakini pia kiintelijensia na kadhalika. Lakini sasa hivi serikali ya awamu ya sita imeongeza juhudi nyingi sana katika kuhakikisha kwamba kwanza kabisa maafisa wetu wanakuwa na weledi wa kisayansi, lakini tunakuwa na vifaa vya kisasa vya ufuatiliaji wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya, lakini pia ule weledi wa wale maafisa wetu katika ukamataji. Na sasa hivi idadi ya maafisa imeongezeka baada ya serikali kutuongezea maafisa wengi wenye weledi na kupata mafunzo, na ndio maana tumeongeza kiwango hicho kikubwa cha ukamataji wa dawa za kulevya. Si kwamba mwanzo zilikuwa hazipo, zilikuwa zipo, kwa sababu hata tunaowakamata ni mapapa waliokuwa wanafanya biashara miaka 10 nyuma, 20 ndio tumewakamata sasa hivi. Na kipindi hicho walikuwa hawakamatiki, lakini sasa hivi wamekamatwa kutokana na juhudi kubwa za serikali zinazozidi kuongezeka. Dawa bado zinaingia. Kwa sasa hivi hata kama zinaingia ni kidogo. Kuingia kwa dawa wingi wake umepungua sana kwa sasa hivi.
umepungua sana, na unapoona sasa hivi ndio maana tumejikita pia kwenye dawa za mashambani, kwa sababu kuna maeneo mengi yanalima kilimo cha bangi na mirungi, lakini kipindi hicho kulokana na weledi na nini na uwezo wa serikali ulikuwa bado maeneo hayo yalikuwa yafanywa operation. Lakini sasa hivi serikali imeongeza juhudi kubwa na uwezo na kuiwezesha mamlaka katika kuhakikisha kwamba inafanya sasa hizo operation vijijini na maeneo mengine. Na ukijua na ujue kwamba bangi zinalimwa kabisa maeneo ya mbali ambapo kufika kule pia ni ngumu. Lakini kutokana na weledi sasa wa maafisa wetu na mafunzo, tumeanza sasa kujikita kwenye kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, hususan bangi na mirungi. Tuongelee bangi na mirungi, lakini nikizungumzia hizi dawa nyingine ngumu kama cocaine na heroin. Yes. Ukisikia tu taarifa za hapa mjini, unasikia kuna watu wanatumia bado. Hizi zinaingia kupitia wapi? Okay. Cocaine imepungua sana nchini kwa sasa hivi. Kiwango cha cocaine sasa hivi ni kidogo sana ambacho kinaingia. Na wanaoingiza unakuta ni mtu anaingiza kidogo kidogo kupitia mipakani, lakini sio kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu viwanja vyetu vya ndege tumevidhibiti kwa asilimia kubwa, kwa sababu dawa za kulevya zinazosafirishwa kwa njia ya ndege mara nyingi ni kokeni, kwa sababu yenyewe inasafirishwa kwa kiwango kidogo. Lakini serikali imeweka juhudi kubwa kwa kuweka midaki, yani skana kwenye viwanja vya ndege kuhakikisha kwamba mizigo yote inaskaniwa. Kwa hiyo hata kama umeweka kiwango kidogo inaweza kuonekana. Kwa hiyo wengi wachache sana ambao wanaingia kupitia mipakani, hasa ile mipaka ambayo haina scanners za kuweza kuskani wale watu wanaopita, ndio wanaingiza cocaine. Lakini pia inayoongoza kwa kiwango kidogo inayoongoza kwa kuingia kwa wingi ni heroin. Heroin ambayo inatumiwa na watu wengi. Lakini baada ya kufanya operation kubwa ya mwaka 2023 na mwaka 2024, tumekamata kiwango kikubwa sana cha heroin na mapapa ambao ndio walikuwa wanasafirisha heroin kutoka kwenye mataifa yanayotengeneza kuingia nchini Tanzania. Kwa mfano, mwezi wa 12 tumekamata tani 3.5, mwezi wa 4 tumekamata kilo 765, na wale wote ambao walikuwa wanahusika na usafirishaji ule wa dawa za kulevya. Hivi sasa hivi ukisikia kwamba mtaani kuna heroin, ni heroin fake. Ni heroin ile ambayo sasa hivi watu wanachanganya kwa kutumia kemikali bashirifu pamoja na hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, wanatengeneza cocaine. Na tulifanya nani wanatengeneza hizi heroin. Na tumefanya ufuatiliaji na tumebaini sehemu wanakotengeneza ambapo ni Manzese kule. Na tumemkamata pia yule mtengenezaji wa hizo dawa za kulevya aina ya heroin kwa kutumia hizi kemikali bashirifu na dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi kutokana pia na ugumu kuingiza hizi dawa, wanaingiza dawa kidogo kupitia kwenye mipaka, lakini baadaye wanakuja kuchanganya sasa na hizi dawa tiba za asili ya kulevya. Wengine wanachanganya na unga wa dona na wanachanganya na vitu vingine, masega haya ya magari na kadhalika, ili kuongeza ule wingi, ndio wanaanza kuuza. Na ndio maana pia umeona athari kubwa ya wale waraibu wanaotumia dawa za kulevya. Wengi sasa hivi wanakufa vifo vya ghafla kutokana na kutumia, kwa sababu ile dawa wanayotumia sio asilia, ndio maana inachanganywa na vitu ambavyo ni sumu katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana umeona wengi sasa hivi wanaathirika na wanafariki sana kutokana na matumizi ya ile dawa, kutokana na mchanganyiko ule unaotokea baada ya dawa za kulevya kupungua. Kwa hiyo yule anayefanikiwa kuingiza kidogo ndicho hicho anafanya kuongeza kiwango kwa kuchanganya na vitu vingine. Sasa kwenye huu kulima wa bangi, hauoni kwamba kuna soko mahali? Na ningependa kujua nyinyi kwa taarifa zenu, hili soko ni la ndani au ni la nje ya nchi? Soko kubwa la bangi, kwanza wengine wanatumia hapa nchini, ukiangalia vijiwe na maeneo mbalimbali hapa nchini wanatumia. Lakini soko lingine kubwa zaidi, ukiangalia na kiwango kikubwa kinacholimwa, lingine pia wanapeleka nje. Kwa kutumia njia za panya. Na ndio maana sasa serikali imeamua kuchukua juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunakata hilo soko. Na ndio maana tumeenda Mara. Maana ukienda kuangalia mashamba yanayolimwa kwenye mkoa wa Mara ni mashamba makubwa mno. Juzi tu tumeteketeza zaidi ya ekari 3,000. Na ekari 3,000 hizo, kamishna, tangu zinapandwa mpaka zinafika na kukomaa, nyinyi mnakuwa mko wapi? Na si kwamba zimeanza kulimwa, ile inalimwa miaka na miaka, kwa sababu ile operation kule tulikoifanya hakujawahi kufanyika operation katika maeneo yale ambayo tumefika. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu ambacho kimezoeleka na walikuwa wanaona kama vile ni kitu ambacho ni halali. Kwa jinsi wale wananchi wa kule ambapo wamejikita kwenye kilimo cha dawa za kulevya aina ya bangi. Kwa hiyo kwenye bonde lote lile ni bangi. Lakini tunaambiwa hicho kilimo kimeanza miaka mingi, sio sasa hivi, miaka mingi iliyopita. Lakini kule hakujawahi kufanyika operation. Lakini kutokana na uwezeshwaji sasa wa serikali ya 600, tumeweza kufika yale maeneo. Kwanza kabisa tumetoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kwamba hichi wanachokilima kina madhara makubwa kwa juu yao. Na ndio maana unakuta familia za kule ni maskini sana. Lakini wao wanaona ni matajiri kwa sababu wanalima bangi, kutokana na kwamba wao wanalima lakini pale pale wanatumia. Kwa hiyo uwezo wao wa kufikiri
na kuamua kwa matendo sahihi ni mdogo sana. Na tulikuta pia wanafunzi wengi pia hawaendi shule, wengi wanadondoka, hawaendelei na masomo kwa sababu wanajikita kwenye kuvuna bangi, wanajikita kwenye vibarua vya bangi, wanalipo ujira mdogo shilingi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo wanaona kama ni maisha, kumbe wanazidi kurudi nyuma. Lakini baada ya kuwapa elimu na madhara wanayopata kutokana na kile kilimo cha bangi wanachokilima kule, walielewa na tuliungana na wananchi wao katika kufyeka ile bangi. Wanapewa na mbadala kwa sababu kama unasema walikuwa wakilima bangi kwa miaka mingi. Ndiyo. Sasa hivi mnaambia walime nini? Sasa hivi tumewasiliana na Wizara ya Kilimo, lakini pia wamiliki wa lile bonde, ili kuhakikisha kwamba vinaundwa vikundi vya wananchi ili waweze kugawiwa yale maeneo bure kwa ajili ya kuanza kulima sasa mazao ya chakula na biashara. Kwa hiyo mchakato ndo unaendelea sasa hivi. Bado tunaendelea sasa tuone Wizara ya Kilimo isaidie masuala ya pembejeo na mbegu kule ili waweze kulima, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kupitia pia wale wa maafisa ugani kwenye yale maeneo waone sasa namna ya kuunda vikundi kuhakikisha kwamba sasa yale maeneo wanagawiwa wananchi waweze kulima mazao halali ya kuwaingizia kipato, kwa sababu yale mazao walikuwa wanalima yalikuwa yanawanyonya na wanazidi kuingia kwenye umaskini. Na kiashiria kimoja wapo cha athari kubwa ya bangi katika ule mkoa wa Mara ni mauaji yanayotokea kule, kwa sababu wananchi wale kutokana na bangi wanazovuta, uwezo wao kufikiri, uwezo wa kuamua kwa matendo sahihi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mtu ukimkasirisha kidogo tu wanauana. Ukiacha Mara, mikoa gani mingine ambayo kwa sasa hivi mkoa unaongoza kwa kilimo cha bangi ni Mara. Awali ilikuwa ni Arusha, lakini baada ya operation kubwa tulioifanya Arusha mwezi wa 6 mwaka jana 2023, walina kuwapa ile elimu, wengi wameacha kile kilimo cha bangi na wanalima mazao mengine. Kwa hiyo Arusha sasa ikawa si haiongozi tena, sasa hivi ni Mara. Mara ndio inaongoza kwa kilimo cha bangi, inafuatiwa na mkoa wa Morogoro kwa kilimo cha bangi, ambacho na tumefanya pia operation kubwa kule, tumeteketeza ekari zaidi ya 1,000 katika mkoa wa Morogoro, na ile mibangi wanalima katika lile bonde kwenye mto Mgeta, lakini ndani ya hifadhi ambapo wanajificha ndani kule, wanajua kabisa mazingira ya kufika ni magumu. Lakini sasa hivi tunaweka utaratibu kwamba tukikuta bangi inalimwa kwenye hifadhi, wale wote ambao wanamiliki ile hifadhi waliokabidhiwa na serikali kulinda ile hifadhi, hasa wale askari ambao ndio wanatakiwa waangalie usalama wa ile hifadhi, wao na wenyewe tutawashumu kwamba na wao wanahusika na tutaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo hilo jambo sasa hivi tunalifanyia logistics ili kuhakikisha kwamba uelewa huu unapita kwenye maeneo yote yale, ili baadaye tutakapoanza kuchukua sheria wasije wakasema kwamba hawajui kwamba tutaanza kuchukua sheria kwa wale wote ambao kwenye maeneo yao yatakuwa yanatumika katika kilimo cha bangi. Kwa hivi ninavyolipo unadhani, na umedokeza hapo kidogo, unadhani kuna maskari ambao wanahusika na biashara hii? Siwezi kuwatumu moja kwa moja kwamba wanahusika. Sasa hivi tunachokifanya ni kutoa kwanza hiyo elimu ili waelewe kwamba tukikuta kwenye maeneo yao wanalima, basi kuna kilimo cha bangi kinaendelea kwenye hifadhi ambazo wamekabidhiwa kuzilinda. Ina maana na wao watakuwa kama kamata hii, hamjakutana na askari ambao wanahusika? Hapana, kwa sababu tulivyoingia ndani huko, kwa sababu ili kuingia kwenye hifadhi lazima upate pia kibali chao. Tulienda nao moja kwa moja katika kufanya ile operation. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutakapokuja tena tuhakikishe kwamba yale maeneo ambayo tumefanyia operation na wao tayari washayatambua kwamba yanatumika kwa kilimo cha bangi, wahakikishe kwamba hayaendelee kutumika kwa kilimo cha bangi. Na mnavyokamata hizi bangi na hizi dawa za kulevya, mnazifanya nini baadaye? Najua mnaziteketeza, lakini uteketezaji unafanyikaje? Bangi zinazokamatwa mashambani, ukishakamata zile bangi na ukazifyeka na watuhumiwa wale wakulima, kinachofanyika, kuna procedures zinafuata kwa ajili ya kuziteketeza. Kwanza kabisa hakimu ambaye unamuita hakimu anaenda moja kwa moja kwenye ile eneo ambalo mmefyeka zile bangi ili kushuhudia kwa macho, na wale watuhumiwa wanapigwa picha wakiwa mbele ya bangi zao. Lakini baadaye sasa vyombo vingine vinahusika, ikiwemo mahakama, ikiwemo polisi, ikiwemo watu wa mazingira, ikiwemo watu wa hifadhi, mkemia mkuu wa serikali, na vyombo vingine vya dola, vyote vinahusishwa, vinakuwa pale kwenye kwa ujumla. Na kuna fomu maalum ambayo wote wanasign kwamba wameshuhudia watu hawa na hawa kwenye mashamba haya na bangi hii imefyekwa na imeteketezwa. Kwa hiyo baadaye ikiteketezwa, zile picha na zile fomu ndio zinatumika kama ushahidi mahakamani kwa ajili ya kutoa hukumu. Ndio utaratibu wa kufuata, kwa sababu hizi nyingine coke na heroin, hizi dawa za viwandani kama kokeni, heroini, hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, kemikali bashirifu, baada ya kukamatwa kinachofanyika ni hadi kesi ishe mahakamani. Kesi ikishaisha mahakamani, hakimu
au ile jaji aliyehukumu ile kesi anatoa kibali sasa cha kuteketeza zile dawa. Na akishatoa kibali cha kuteketeza zile dawa, kwanza kabisa kinachohakikiwa ni lakiri, kwa sababu kabla ya kuzikisha kamatwa mkemia mkuu anaitwa, anazinapelekwa kwa mkemia mkuu, anazifunga lakiri yake ili kuhakikisha kwamba hazifunguliwi. Na kesi kishaisha mahakamani, anaitwa mkemia mkuu wa serikali kuja kuhakiki zile lakiri alizofunga jeni zenyewe, lakini kuhakiki uzito ambao ulionekana. Kwa mfano umesema tani 3.5 umekamata, je, bado ni tani 3.5? Alafu pia vyombo vyote vya dola vinashirikishwa pamoja na mahakama, pia wanaenda inateuliwa eneo rasmi la kuteketezea. Lakini hizi dawa za viwandani mara nyingi inateketezewa kwenye viwanda vya simenti au viwanda vya makaa ya mawe, yani maeneo ambayo moshi wake lazima uende juu, kutokana kwamba na ile kemikali ukiivuta bado utakuwa itakuathiri, kwa sababu ni dawa za kulevya. Kwa hiyo inaenda kutekelezewa kwenye mazingira ambayo moshi wake utaenda juu, hauwezi kusambaa chini kuathiri watu. Kwa hiyo watu wote wanakuwepo na kuhakiki kwamba hichi kilichopelekwa mahakamani, kilichokamatwa mpaka kesi imeisha, je, bado ni kile kile? Ndio baadaye kinateketezwa. Na sasa hivi hapa tunazo dawa nyingi sana ambazo tunasubiri maamuzi ya mahakama ili tutakazi. Mojawapo ni zile tani 3.5 tulizokamata Kigamboni, kilo 765 tulizokamata ufukwe wa bahari, na nyinginezo nyingi ambazo tunazo. Lakini tunazo tani za kutosha za skanka ambazo ile inatengenezwa kwenye nchi za nje. Sisi hapa kwetu hatutengenezi skanka. Ile skanka ni dawa za hizi bangi. Kuna zile bangi za viwandani, kuna ile, kuna bangi inaitwa indika pamoja na nyingine inaitwa sativa. Kuna namna wanazichanganya, wanazisindika na kemikali nyingine wanaongezeka kule. Alafu inakuwa na THC ile kubwa, ile kemikali ile ambayo ina sumu ile. Inakuwa kuanzia 40 mpaka 60, ambayo mtu yeyote akivuta kama ana dalili za ukichaa, basi anakuwa kichaa. Kuna tuhuma kwamba dawa za kulevya zinatumika katika watu wanaotumia shisha. Hili mmelitizama na lina ukweli kiasi gani? Hilo tumelitizama na tushalifanyia utafiti, na mpaka sasa hivi tumechukua sampuli 31 kutoka mikoa mbalimbali. Na zile sampuli tulizozipima, tumebaini baadhi ya sampuli zina mchanganyiko wa dawa za kulevya. Na tunachokifanya sasa hivi, kuna utaratibu unaendelea ambao kisheria, kwa sababu shisha bado haidhibitiwi kisheria. Kwa hiyo sasa kuna utaratibu unaendelea, na wanasheria wanaendelea na huu utaratibu ili kuona shisha itadhibitiwaje kisheria, kwamba isiwe tena inauzwa kiholela kama ilivyo sasa hivi. Kwa sababu mpaka sasa hivi shisha iko kwenye sheria ya tumbaku, ambapo sheria ya tumbaku ina maana mtu yeyote haiko kwenye udhibiti, kwa sababu ile inaone haina madhara kiafya, kwa sababu ni flavor. Zile shisha ni flavor mbalimbali zinawekwa kwenye ile shisha. Watu wanavuta wanapata uchangamfu, ni tumbaku ambazo wanaziweka kwenye flavor mbalimbali. Sasa kwa sababu sasa hivi wameanza kuzitumia vibaya kwa kuchanganya na dawa za kulevya kama bangi na heroin, ili wale wavutaji wachangamke, ili waone kwamba nikienda kupata shisha kwa fulani ile ni nzuri, ndicho hicho wanachokifanya. Lakini wale watumiaji unakuta hawajui kama wamechanganywa bangi au wamechanganywa hizi dawa nyingine za kulevya. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuingiza sasa kwenye sheria ili kuhakikisha kwamba tunaidhibiti, na itafika wakati watu maalum tu kwenye maeneo maalum ndio wataruhusiwa kuuza ile shisha. Haitakuwa tena kiolela sasa hivi unaanzisha kabaa chako, kibanda chako, unaanza kuuza shisha. Kwa hiyo ikishapitishwa kisheria, ishakuwa kwenye udhibiti, sasa na sisi tutakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaidhibiti, na tutakuwa tunapima mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba Watanzania hawaathiriwi na ilo mfumo wa shisha sasa hivi. Mwaka jana ulikaririwa ukisema kwamba una orodha ya wasanii wanaotumia bangi na dawa za kulevya, na ukasema utawataja usipoacha kutumia. Unaweza kuwataja sasa? Ni kweli nilisema hivyo, na hilo lilitokana kutokana na baadhi ya wasanii kuonekana kwamba wana matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuimba nyimbo za kusifia dawa za kulevya. Na nilisema kwamba kuanzia hapa ambazo tumetoa ili tangazo na ili onyo, kwamba wale wote ambao wanaonekana walikuwa wanatumia dawa za kulevya, wale waliokuwa wanaimba nyimbo ambazo za kusifia dawa za kulevya, kwamba kuanzia sasa hivi iwe ndio mwisho wa kufanya hivyo. Lakini baadaye wale ambao wataendelea kufanya hivyo, kuwa na matendo, kwa sababu mtu anayetumia dawa za kulevya kuna kuona matendo yanayomuonyesha kwamba anatumia dawa za kulevya, kuwa na matendo ya namna hiyo, tutawaita, tutachukua hatua za kisheria, kwa sababu sheria yetu pia inaruhusu mtumiaji kuweza kumuita na kubaini kama anatumia dawa za kulevya na kumpima kisheria kabisa, na baadaye vile vipimo na majibu yale unaweza pia ukamshtaki.
na mahakama inaamua huyu kwa kiwango hichi, kwa recommendations zile za mkemia, kwamba huyu athari aliyoipata anastahili kuhukumiwa na kupelekwa gerezani, au athari aliyoipata, basi hakimu anaweza kaamua akasema apelekwe kwenye matibabu, kwenye rehab. Kwa hiyo yes, unachosema wameacha kutumia au na wewe mwenyewe ni shahidi, asilimia kubwa umeona matendo, hata nyimbo toka nitangaze, hakuna nyimbo ambazo zimetoka zinazosifia dawa za kulevya. Hakuna wasanii ambao wanafanya matendo yale yanayoonyesha kwamba wanatumia dawa za kulevya. Kwa sababu sema inabidi kuwapima, unajuaje yes, kama wamepunguza? Ah, wamepunguza kwa sababu matendo. Awali ulikuwa unaona watu wanaimba kabisa, wanavuta bangi, wanaonyesha wanavuta bangi, lakini walikuwa wanafanya matendo ambayo ya kuonyesha kabisa huyu atakuwa anatumia dawa za kulevya. Lakini pia tulifanya pia mawasiliano na BASATA kuwaambia kwamba sasa hivi tutaendelea kufanya hilo jambo. Lakini pia tunaweza kuwa hawaimbi lakini bado wanatumia, na ulisema orodha yao nayo na utawapima. Ulisema kuna maabara inakuja ya kuwapima. Yes, na maabara imeshakamilika. Umepeleka watu wangapi kwenda kuwapima? Hapa tumeanza na wanafunzi. Tumeanza na wanafunzi, kuna baadhi ya shule tumespoti ambazo zinaonyesha zina matumizi ya dawa za kulevya, tumewapima wale wanafunzi na tumebaini kuna matumizi ya dawa za kulevya wale wanafunzi ambao wengi wameonekana wanatumia bangi. Sekondari, msingi au ni shule ya sekondari? Ya tumeanza kupima na wameonekana wanatumia bangi. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya hapo, tunatoa elimu ili waweze kuacha bangi. Lakini pia baadaye tunafanya kuhakikisha kwamba ni nani anauza bangi katika ile maeneo ili tuweze kumkamata na kuchukua hatua. Na tumebadhi baadhi ya maeneo tumekamata watu na tumewapeleka magerezani na wameendelea kuhukumiwa. Katika ile orodha yako ya wasanii, wangapi umewapeleka kwenye maabara mpya? Ambao nimewapeleka kama nilivyosema kwamba kuanzia hapa nilipotangaza, ina maana watakaoendelea ndio tutakao deal nao. Kwa hiyo ile orodha tunayo na bado tunaendelea kwa monitor kwamba wale ambao watakuwa na matendo ya kutumia dawa za kulevya au watakaotoa nyimbo zinazoashiria kusifia dawa za kulevya, hatua za kisheria zitachukuliwa. Kama unayo kujiridhisha, kwa nini huwapimi tu? Katika kumpima mtu kuna sheria zake pia. Kwamba ninapokuchukua wewe kuja kukupima, lazima ufanye kitu ambacho kinanifanya mimi, yani kitu ambacho mimi kitanisukuma kisheria kwamba wewe nimekuona umefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo sheria inaniruhusu kukupima wewe, kuona wewe je unatumia dawa za kulevya. Hiyo ni moja. Lakini pia wewe pia unaweza mzazi au nani au mtu ambaye yuko juu yako, kama ni mtumishi, bosi wako au kiongozi wako, anasema huyu na wasiwasi anatumia dawa za kulevya, anatuletea taarifa, ndio tunakuchukua. Kwa hiyo sheria ndio mlipata taarifa kwamba na wasiwasi wanatumia? Ni sahihi, tulipata taarifa wanatumia, na ndio maana tukaenda tukawapima na tukabaini kweli baadhi yao wanatumia. Kati ya watu wanafunzi 40 tuliopima, zaidi ya 20 walikuwa wanatumia. Kwa hiyo baadaye kwenye ile shule tukatoa elimu, lakini pia tukahakikisha yale maeneo yote ambayo wanapata zile access za kupata dawa za kulevya tunayafanyia operation. Lakini ile shule pia tulikuta kwamba mazingira ile shule ilikuwa haina uzio. Kwa hiyo wanafunzi, kuna vijiwe vingi vya kuuza vitu mbalimbali kwenye vibanda na nini, ndiko walikuwa wanapatia zile dawa za kulevya. Lakini pia yale mazingira, msaada gani mliwapa sasa wanafunzi hao? Msaada wa kwanza tuliwapa elimu kuhusiana na swala hilo. Baadaye tukawakabidhi kwa walimu ili waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu kulingana na taratibu na sheria za Wizara ya Elimu. Lakini pia yale maeneo ambayo walikuwa wanapatia dawa za kulevya, tukafanya operation katika maeneo yale na kuhakikisha kwamba zile dawa zipatikana tena. Kilichofanyika baada ya kusikia kwamba tumepima, watu wote waliokuwa wanafanya biashara ya dawa za kulevya pale, ni watu walikuwa wanakuja, unakuta mtu anauza labda mandazi au anauta keki, lakini unakuta ana vikete vya bangi anawauzia. Lakini baadaye wale watu walikimbia. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kumonitor ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya haziuzi katika ile maeneo. Lakini pia tumeandika barua Wizara ya Elimu ili kuwatupe orodha ya shule zote ambazo zinahisiwa kwamba kuna matumizi ya dawa za kulevya, ili tukapime, ili tujiridhishe kama kweli kuna matumizi ya dawa za kulevya na tuweze kuchukua hatua za haraka. Lakini pia sasa hivi tumeanzisha program ya kutoa elimu kwa wanafunzi katika shule za msingi, sekondari na vyuo, katika kuhakikisha kwamba wanajua pata elimu juu ya dawa za kulevya, kwa sababu wengi wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kutokana na makundirika. Wanadanganywa kwamba ukitumia bangi unaweza kusoma kwa muda mrefu, ukitumia bangi unaondoa msongo wa mawazo. Kama sasa hivi ukiangalia wadada wengi wanatumia sana hizi skanka, wanaambiwa kwamba ukitumia skanka msongo wa mawazo unaisha, lakini unajaribu kuangalia kile wanachokitumia ndicho kinachoongeza msongo wa mawazo zaidi. Unatumia ukijaribu, ukijua utarelax, lakini mwisho wa siku
kinakusababisha uraibu, lakini mwisho wa siku pia kinakuingiza kwenye matatizo makubwa zaidi ya msongo wa mawazo. Kwa sababu usipopata ile dawa za kulevya, unajikuta pia unakuwa na msongo mkubwa wa mawazo zaidi. Lakini pia unapokutana na matatizo, unalazimika mpaka utumie ile bangi. Mwisho wa siku unaingia kwenye uraibu, unaharibu ubongo wako, unaharibu uwezo kwa kufikiri, lakini pia maisha yako kwa ujumla yanaharibika. Na ndio maana unakuta wanafunzi walio wengi wanaotumia dawa za kulevya, wengine hawafaulu, lakini wengine wanaishia kuacha shule na kushindwa kuendelea na masomo. Kamisha, tunafahamu kwamba kuna watu wamepita kwenye uraibu na kazi pengine wanazozifanya zina kata ule mrija ambao unaleta dawa na unakuwa unapata kitu kinaitwa arosto kile. Hawa wanasaidiwa vipi? Kwanza, baada ya operation tulizofanya, kiashiria kikubwa cha kuonyesha kwamba dawa za kulevya zimepungua nchini ni ongezeko kubwa la watu wanaohitaji matibabu. Sasa hivi, mpaka sasa hivi tuna mat clinic 16 ambazo zimejengwa na serikali ili kuhudumia wale wagonjwa ambao ni waraibu wa dawa za kulevya aina ya heroin. Na sasa hivi tuna watu 16,700 ambao wanahudumiwa pale. Lakini pia tunazo sober house katika nchi nzima. Lakini tuna sober house, mpaka sasa hivi tumefikia sober house 62 ambazo mpaka sasa hivi tuna zaidi ya watu 17,000 ambao wanahudumiwa kule. Na hili ongezeko kubwa limekuja kwa mwaka huu 2024. Na sober houses zilikuwa 52, zikaongezeka 56 mwaka huu, tukaongeza mpaka zikafika 62. Lakini hospitali zote serikali imeamua wale wote ambao wana matatizo au wanahitaji matibabu kutokana na uraibu wa dawa mbalimbali, hospitali zote za serikali sasa hivi zimepewa wataalamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu wanatibiwa. Mpaka sasa hivi nchi nzima tuna watu zaidi ya 900,000 ambao wanatibiwa kwenye zile hospitali, na wengi ni wale wanaotumia bangi. Na hili linaonekana, hili ongezeko kubwa zaidi, kwa sababu watu waliona kwamba kwa nini ongezeko kubwa zaidi la watu wanaohitaji matibabu, kwamba dawa za kulevya zimeongezeka nchini. No, ni kutokana na kwamba dawa za kulevya zimepungua nchini. Kwa sababu ukishakuwa mraibu, ukikosa ile dawa unakuwa mgonjwa. Kwa hiyo sasa, kutokana na wengi kukosa dawa, ni wagonjwa, na ndio maana wengi wanafuatilia kutafuta matibabu. Ndio maana ukiangalia hospitali zote zaidi ya 900,000, ukiangalia mat clinics zina zaidi ya watu 16,700, lakini pia sober houses zina watu 17,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa, zaidi ya watu sasa 1,000,000 wanapata matibabu nchi nzima. Ni ongezeko kubwa sana kutokana na kupungua kwa dawa za kulevya na udhibiti kuongezeka. Na udhibiti utaendelea, tutafika mahali ni kuhakikishie kwamba bangi itakuwa inapatikana kwa shida sana. Kwa sababu bangi operations zilikuwa zijafanyika kwa muda mrefu. Na kwa hiyo mikoa yote, kila mkoa unalima bangi. Kwa hiyo sasa hivi tunahakikisha kwamba tutafanya operation kila eneo ili kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa bangi. Lakini pia tutadhibiti sasa uingiaji wa bangi nchini, ambazo zinazoingia nchini haswa ni skanka. Zile bangi ambazo zinakuwa crossbreeding, zinakuwa na THC kubwa sana, na madhara yake ni makubwa kupita kiasi. Kwa hiyo hili lote tutadhibiti kwa kuhakikisha mipaka yetu tunaweka scanners kila mahali, ili kila gari, kila mtu anayepita tuhakikishe kwamba tuna scan ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zingi nchini. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.